Hello, Metropolis viewers. My name is Carren. Welcome to Nairobi here in Kenya. Menstruation is a very special time in every woman's life, myself included. And during this period, we like to stay as clean, as dry, and as comfortable as possible. And as you can see in this store, there are rows and rows of tampons, sanitary towels, all meant for a woman's comfort. It's quite normal. Maybe when it started, that's when it was a bit uneasy. But with the introduction of what you can use, I think there is no problem. You can use whatever you feel comfortable with. In Nairobi, menstruation is openly discussed. But I will take you to a village hundreds of kilometers away from Nairobi, Daba, where women in their periods are considered impure and unclean. Come with me. Wanawake huwa hawaruhusiwi waingie kwa boma ya mbuzi ama ya ng'ombe, hawezi ingia kukamua mpaka wakati atakuwa amemaliza hiyo period yake. Manake akiingia, mali zote zinaweza kufa. Aniongo likini abda rola pa yepedi ngbari ndawuya kwazi toko ngani toko ngatu tanang lokala tananga kile angbar na kulu kada tananga kiri kala kamea kala lu kada angi ger na wali kini abda rola teri wori ane katap urtama tanga kile mpa ya fana tonga po ikoku nyanyu na ba beru koku ne atap ya ne ma tanga kile nyanyu na ba beru koku tani ala pa nyungu likin nabu ata to kontani yomo akamata to kona yoda nge kubu to kondi yoda na una ka kali mogina yonga koro na nyepe nga bar nyungu ngale kenta ala. Thank God I'm not menstruating. Wonder you only. Wonder boy. Nyada rawone. Eh nyada rawone ter boka ni. Aye ndo amara ya kar ka koro la gini. Emier ba kwa ringan. Nawa yutur buya mara chapur boto na kwarna. Eh anaka kando na yo naka kando. Sanaenda kwa ule mwingine. Na una bibi wangapi? Mbili. Una bibi wa huyu? Sasa huyu akiwa huko unatoka unaenda huko? Ndio. Siku ya tano akitaka anakuja. Iko akorobo ni pezeng niya. Seme tu nyezi. Ni weza arbutan nyezi dea katelimu wakea. Anerumu ne weza adati nyana tamar nyezi. Ikuen ni beati. Tararu mengizi bro pegi suru ada. Lagi ni ane yang tuan itu ane baru. Kayu nun yang awa dango alo barna lu pernah lomari. Sika itu yang nun dango lo. Lagi ni kau guni pedenya. Mamru bani rata kinter nengi. Mubaran de lebih tu. Halu ade. Iwan itu nye dekat ke dango. Nirmu ne limundur bagi sama ruko ni beate. Mana jo pads? Suci. Pads ile akutumia mtu akiwa kwenye mwezi. Kikaruati nyingine baba. Ukiwa kwa mwezi unatumia nini? Sendiri itu waktu tu ni anak rintang pun nak baca. Kalau biar kita jauh tu berlalu ni hari lalu hari lalu ani ini amar lagi tatalan yang kita baca. Cior tu tak cior dek tapak. Ayah kau kerap bela. Kalau nak kita bela ani kita. Niki. Ia mungkin baca tu aja. Ia tu salah lah kak. Tiada lupanya lah. Sasa ikhijau nafanya aje. Nawa ekaihi. Atu ba atau angin neten. Atu waktu lah payah te. Kena. Itu dah ayuh. Nak uaga, muna fanya jasa sambil aku namaji. Nak ayuh, nak namaji aku. Eh, pantar mana aku ada merbu yang merbu tu kacau koran. Boleh pun dimingkal petan raya tu kacau. Si kau nak itu dah ni. Anu kau bini entik, kamu boleh tu kacau roti tu. Ya. Hata kwa hapo tu utaenda kwa harusi, lakini wewe usiingia ndani sana kwa watu. Unakaa tu kando kando na wale wengine tu wanajua tu unakaa hivi. Saa nyingine utaweza toka kwa nguo, lakini unaona saa hiyo unaona haya. And as I joined my young friends in song and dance, I can only imagine their predicament when they finally see that red spot. After all, nobody will ever talk to them about menstruation.
My name is Carren. Thank you for watching this story from Kenya. I'm